Hili weekend hii wakati vinara wa ligi hiyo Posta Rangers watapambana na Shabana FC katika uga wa Kenyatta ulioko katika kaunti ya Machakos. Kwenye mechi zingine, Bidco United watawakaribisha hawa ni Task FC ugani Kasarani Annex, nao Bandari wamenyane na FC Talanta katika uga wa Mbaraki ikiwa ni katika kaunti ya Mombasa. Ratiba ya mechi zingine ni kama zifuatavyo kwenye kiwambo cha runinga yako.